Yes, kiongozi wa kanisa la Katoliki nikimaanisha Papa Francis ameweza kuzikwa katika kanisa kuu la Santa Maria Maggiore mjini Roma baada ya ibada ya mazishi iliyohudhuriwa na watu takriban 250,000 katika uwanja wa St. Peter's mjini Vatican. Sasa mbali na viongozi wa duniani, hafla ya mazishi ya Papa Francis imehudhuriwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye aliambatana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Kombo, pamoja na watu muhimu kama vile rais wa Marekani Donald Trump, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Sasa sherehe za mazishi zilianza saa 5 kamili asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, huku mwili wa Papa Francis ukibebwa kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Sasa ambapo baada ya sherehe hizo Kardinali Giovanni Battista alitoa hotuba akisisitiza uhusiano wa Papa na watu na muhimu uliopo sasa unaoupa kwa amani, huku akinukuu maneno ya Papa: jenga madaraja sio kuta. Baada ya sherehe, mwili wa Papa Francis ulihamishwa kwenye kanisa kuu la Santa Maria Maggiore la Roma, ambapo amezikwa kwenye kaburi lake lenye jina Franciscus. Kwenye mabano hiyo bana, noma sana, kaburi limepewa mpaka jina. Sasa Papa Francis amekuwa papa wa kwanza tangu mwaka 1903 kuzikwa nje ya Vatican, na anakuwa papa wa 8 kuzikwa katika Basilika ya Santa Maria. Lakini pia tangu mwaka 1669 Papa Francisco amekuwa na desturi ya kusali katika kanisa kuu la Santa Maria, ambapo kwa huko ndo papa ameweza kuzikwa wakati wa kila ziara yake nje ya Roma. Na hiyo ilikuwa habari ya Papa Francis. Mpaka sasa hivi amekwisha kuzikwa tayari, lakini pia story kubwa, watu wengi sana wameweza kuhudhuria, takriban watu 250,000 wameweza kufika katika mazishi yake huko Vatican. Endelea kutufuatia sisi kama Sawa Sawa Digital, endelea kuwa nasi.